Kwa majina naitwa Joshua Onyango. Mwenye alikuwa deputy president ya Gachagua, alikuwa deputy president na hakujua kasi yake. Sasa hivi naona kama Kindiki at least anakuwa mtu mwenye anaheshimu Kenya na anaheshimu wa Kenya pia. Unajua sisi ni wa Kenya, tunatoa ushuru wote. Kuna wenye wanaongea kama mimi ni Mkenya, najivunia kuwa Mkenya. Na mtu akiongelea upande yake ati Kenya ni shareholder, kuna wenye wanakuwa na share, hiyo inamaanisha kitu kibaya. Haionekani kama Kenya ni wa sisi wote, na Kenya ni moja, sisi pia ni moja. Kulingana na vile Kindiki alikuwa anafanya kwa ofisi yake ya zamani wakati wa maandamano, naweza sema hili alikuwa analinda sheria juu yeye kama naibu nini, yeye kama aliwekwa kwa siri ya ulinzi. Haisi wacha watu waharibu mali ya watu, mara wasibe barabara, watu wasipite. Alikuwa analinda kasi. Kuna wakati wa kasi na kuna wakati ya kufanya biashara.